Tenda County Mawasin Gishu timo apedha mara nono chal mar ler e Magawa mantie boma ma Eldoret. Apedho miyo Magawa moko oselor kalore ni oyud ka jotich ok ket ler madwarore e kuonde ma ilose chiemo koda kuonde ma ichieme. Apisas mag migawa mar thieth e County Mawasin Gishu wacho ni chilo kod pitaka manie kuonde ma iuse chiemo kelo midhiero ne jopiny. Apisa mochung' ne chenro mag thieth e kaunti no Joyce Muten olero ni gibiro rido apedha mar none Magawa duto luwo chike madwarore. Kuna septic tank hapo imepasuka na hapo ndio choo na wanatengeneza chakula. The hotel hapo mbele ni paradise. Lakini chikoni mahali chakula inatoka, you cannot stand. There is a septic tank in there. So maji yote inaenda kwa basement yetu. Unajua maji ikikosa mahali pa kutoka, unajua inatafuta njia ya kutoka. So inaingia kwetu, imeaffect our business people. Watu sasa hata wengine wanataka unapoziba hapa inatafuta mwelekeo pale mbele. Unapoziba pale pengine inatafuta pale pengine. Na ina harufu mbaya sana. Vile tuko hapa kwa mali yetu, tulipata hii shida kwa mkojo. Inatoka huko. Kama anaendelea hivi, sasa sisi tunalipa lessons, tunalipa na KRA, tunalipa na kila kitu, sasa na sisi tunaumia.